wa Tharaka Nithi County. Bwana Yesu asifiwe. Wanamala mpo? Wana Tharaka Nithi mpo? Watu toa salamu ya His Excellency the President. Your Excellency, tunataka kutoa shukulan kwa sababu ya kupata nafasi kukuja hapa mala kutuanjilisha hii mradi yetu ya maji ambayo imewekwa ndawa. It is 100% treated. Na vile vile Your Excellency, tuko hapa kutoa shukulan kwa sababu vile umeongea hata kabla tuja kuuliza. Unajua Your Excellency, changamoto ambazo tukomepata pande hii ni maneno ya mabarabara. Your Excellency, kazi contractor mwingine mpya kuje. Vile vile tuko na project inaitwa Keromiki ya Mojari irrigation project ambayo inaenda Ganga. Hiyo project ilikuwa na mwanakandarasi lakini akajitoa na imebakisha only 20%. Already the project has been advertised lakini kuna changamoto kidogo kwa sababu financiers wa hiyo bank inaitwa African Development Bank. Ombi letu ya Excellency ni uingilie katikati kuhakikisha contract wa hiyo mradi amekuja pali imebaki tu kidogo iweze ikamalizika. Your Excellency, Your Excellency, tunataka kukuhakikishia kitu kimoja. Watu wa Tharaka Nithi County wako na imani na wewe 100%. Pamoja na Liginji. Hapa Tharaka Nithi County hutawahi kusikia maneno ya maandamano, Your Excellency. Hapa sisi ni wangwana na ule atajawahi kuleta nyokonyoko baba yao wako. Hakuna nafasi ya kuleta nyokonyoko hapa Tharaka Nithi County, Your Excellency. Na tunataka kukuhakikishia. Tunajua wewe ni mpenda amani. Na wewe ni mungwana kabisa. Lakini mtu anaitwa kitendawili anatusumbua muda mrefu. Akasumbua hayati mzee Kenyatta, akasumbua hayati mzee Moi, akatumbua Kibaki, akaifanya handshake na mtu anaitwa Uhuru Kenyatta asigutisa, Your Excellency. Ili ndamenjwa amefanya njana ni ya kutosha kuwa prosecuted with a claim, economic claim. Wacha yeye atumbukizwe ndani kwa sababu kuna wengine wameshikwa kama ule mpiga maboko. Kama huyu mtu wa siku yacheleza, tunaona hata wewe atukuelewi mzuri. Ama ni namna gani watu wetu wa Tharaka Nithi? Huyu mtu atumbukizwe ndani. Na ukikataa kutumbukiza ndani, sisi wenyewe nitamtumbukiza ndani. Pamoja na huyo pia lengeroda wake ambaye walibeba pesa yote kwa sababu hii kitu iko na finances. Ile pesa which was rooted in the last regime ndio inakuja kutusumbua saa hii. Ama namna gani? Kwa hivyo last time nataka kunaomba kumalizia hapo nikimshukuru kwa sababu ya kunipatia nafasi kuwa mjumbe wenu mara nne. Sawa sawa. Ikifika hapo mimi nisituachie watu wengine. Alafu mnanipangia namna gani jamani? Mnanipangia namna gani? Namna gani? Wacha niona wale wanasema the that. Your Excellency, tukishukuru kwa ile watu umetupatia nafasi wakiongozwa na Professor Kithure Kindiki. Vile vile na tuko na PS, tuko na CAS hata kama imepelekwa kotini. Au tuko na masuja wetu. Moja ni yule rafiki yako anaitwa Bwana Mbongo. Huyo na ni rafiki yako umetembea kwake. Tafadhali gazeti ya kesho ikitoka akituhakikisha ako ndani. Mheshimiwa Hassan alikuwa chairman wa KPCU. Naye ikaenda namna hiyo akangolewa. Professor Njoka ako hapa awalijet. Naye vile vile usimsahau kwa sababu sisi wote tumeamua kufanya kazi na wewe. Atuangalii wale walikuwa mrengo ile ingine. We are one people, the people of great people of the Tharaka Nithi County. Asante sana na Mungu ambariki na muendelee kunikalisia mboma. Haya, bado mnene pato dakika moja. Pato.